Mimi kwa ile yote umefanya, kuna ingine umefanya ya maana sana, na mimi nitaisema. Wewe umesema maneno ya mkatanusu hakuna, na umesema hakuna hard check ama hard shake. Hiyo rais wetu umefanya jambo mzuri sana. Lakini mimi niko na swali moja tu, na na kiulizo kimoja tu. Rais wetu, mimi kama hasla ya hapa Kiadutu, mimi nakuuliza, tulienda uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 last year. Hii maneno inaogerewa Nairobi ni maneno ya kitu gani? Mimi nakuuliza, hata hiyo maneno ya mazungumzo, tufuge leo, tuendelee na kazi. Tufuge hiyo mazungumzo. Tufuge hiyo dialogue. Tuendelee na barabara. Na housing project.